This is DUNCO003 and today I'm here. Niko hapa kwa ajili yenu. Mimi ni mwanarika na niko na wanarika wengine. Najua leo Mungu lazima atanena. Na before tuendelee, niko hapa kufunza kitu kimoja. Uona hapa ni mahali pazuri sana pa kuomba. Mahali ambapo pametulia. Unatoka nyumbani kwako unakuja na unaomba. Wacha niwafunze. Mimi ni mwimbaji wa injili na pia mimi ni mhubiri. Nataka niwafunze kitu kimoja, waimbaji wenzangu, wahubiri na pia wacheza vyombo kama kina Kevo na wengineo. Wakati wowote tunajipata tunaanguka kwa dhambi za kulala na wasichana kanisani ama huko nje ama wa mama. Sababu ni moja leo nataka niwafunze. Sababu moja ni kwamba hatuna nafasi ya kuomba. Wakati mwingi sisi tunashughulika na kuimba, kucheza vyombo na tushaenda. Lakini sasa nataka nikufunze mambo kadhaa ya kwamba wakati tu umemaliza kuimba pale kanisani, ukishuka kwa madhabahu unafaa uende utafute mahali hata unaketi. Unamuomba Mungu ya kwamba Mungu wewe, hayo mambo ambayo nimeyafanya pale, tukuka wewe Mungu, zidi kuinuliwa. Lakini wakati mwingi wahubiri, waimbaji, wacheza vyombo, tukishamaliza kuimba, sisi tunataka tu kufura vifua. Tunataka vifua vyetu tuonekane, sifa kidogo, oh, Danko unaimba vizuri, oh, Kevo umecheza vizuri sana. Tunasahau ya kwamba zile ni sifa tu za mwanadamu. Sifa za mwanadamu wakati ambazo zinakumwagikia. Zikisha kumwagikia, unamea pembe, pia kifua kinanenepa. Wakati kifua kimenenepa, unafikiria nini? Roho naye mchafu, anakuja, anakubandikiza roho wake mchafu. Yule msichana ukimwangalia tu hivi, unaenda kuzimu. Naomba tusaidiane. Ukishamaliza kuimba, ukishamaliza kuhubiri, tafuta mahali, enda uketi. Shukuru Mungu kwa hayo yote ambayo yamefanyika. Na Mungu atatupeleka. Kwa kile kifungu changu cha poem chenye nilisema, dunia imeharibika, naye mwanadamu amemsahau Mungu, Mungu naye pia atatuachilia tuangamie. Kama uko tayari kuangamia shida yako, mimi ninajiunga pamoja na wengine, niingie kwa maombi. Asante.